hiyo unamaanisha hata Zainabu naye ataondoka? Kwani Zainabu ni nani? Zainabu ni mke mwenzangu. Kwa akili yake yeye anafikiri kwamba mimi nampenda, ananichukulia kama rafiki. Hakujua tu ni jinsi gani alivyoniumiza kwa kuolewa mke wa pili pale ndani na kuwa mke mwenzangu. Tena bila haya anataka mume wangu amjengee nyumba. Yaani huyo ndo ananiumiza kichwa kwanza. Maana ni king'ang'a. Hana hata dalili ya kuondoka. Dadake anamuita kila siku na kumshauri achana ile ndoa, lakini ameng'ang'ania. Ila na kuhakikishia anguko lake ni kubwa kuliko wanawake wote. Shoga yangu, safari umeweza jamani. Maana nakumbuka ulipotoka na mume wako mbali. Yaani nusu ya ile kampuni ya mume wako ni wewe. Kupigana kwako, kupambana kwako. Leo hii waje tu watu na kuingia ndani. Tena unajitanua. Wanajeche kwenye nyumba yako. Mara ya kwanza nilikuwa nakuona mpumbavu sana. Nilikuwa nakushauri kila siku ondoka. Lakini sasa hivi nimekiri kwamba una akili sana wewe. Yaani una akili sana. Wewe subiria. Mchezo nitakawachezea watafurahia. Nitawakomesha na kwambia. Mke wa 5 tayari out. Mke wa 4 naye out. Wanaondoka wenyewe. Nataka nimuonyeshe Musa kwamba mimi ni mke wake wa kweli. Mimi ndo mke wake niliyempenda kuliko wanawake wote walioniolewa na kunijezea mlindani. Wamebaki hao wawili. Zai ndo ananumiza kichwa. Huyo Mwanahamisi najua ataondoka muda sio mrefu. Na kufurahia sana Mwaya rafiki yangu. Maana umepitia mambo mengi sana. Yaani kila nikikuangalia unastahili furaha ya kweli. Unastahili kufurahia na mume wako. Mmetoka mbali sana, unakumbuka. Ulimkubali akiwa maskini. Hana chochote. Kampuni umeijenga nusu kwa nusu. Na bado anakugeuka na kukulewa na wake 5. Nimekufurahia sana. Hongera Mwaya. Basi rafiki yangu, usilie. Utashinda tu hivi vita, upo pazuri. Jamani, mimi natoka. Naomba muangalie huyo mzee humo ndani. Ndio kashaka sawa. Kashapona yani kwa kifupi. Ila sasa hivi akili yake ipo sawa kabisa. Anapita sana mambo mengi. Wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo hakikisha huyo mzee watu jamani umempikia. Ebo, kwani mimi sitaki kutoka au? Haya, hata kama nikumpikia, nampikia nini sasa? Ndani hamna chochote. Nenda kaangalia kule kwenye drawer ya chini, kuna dagaa, unga upo, pika ugali. Toka lini mzee kwanza kala dagaa? Haya, unga upo, nilo dagaa, mafuta. Hamna nyanya wala kitunguu. Mimi napikaje? Mafuta kuna 200 nimeacha pale kwenye drawer. Nenda kanunue mafuta 200. Wewe, ni duka gani nitaenda mimi Mwanahamisi mke wa mzee Musa nikanunue mafuta ya 200 jamani? Hivi watu watanionaje huko nje? Kwanza tu mtaa tunanuka sasa hivi. Tunasemwa vipi? Mimi naogopa kwa kweli. Na siwezi. Kwa hiyo hayo maagizo hayo uende uko chumbani umpate huyo mume wako. Mwambie ajipikie mwenyewe. Kwani kupika hawezi au? Mbona aibu basi mwanamke. Wakati wa pesa zake ulikuwa unazifurahia. Sasa hivi shida unajitoa. Haya, tutaona mwisho wako. Wewe mzee, unafanya nini huko jikoni? Unapika au? Usiniambie unapika. Nje imekuuma Mzee Musa leo unapika. Kwa hiyo unaona raha sana mimi kupika. Hivi nyinyi wanawake ni viumbe wa namna gani? Kumbe wakati wote mlikuwa tu mnapenda pesa zangu.
Sasa hivi ninapitia kwenye wakati mgumu, kila mtu ananikimbia. Lakini mimi sijakukimbia, nipo na wewe hapa. Wala kukimbia unawajua. Wale vipepe wako uliowaokota huko. Tena usinikumbushe. Wewe mzama unanipitisha kwenye magumu. Nikikumbuka ulipokuwa unajitapa kati una pesa wewe. Ukiamka asubuhi mwenyewe ukijisikia Mwanahamisi talaka hiyo hapa. Ukiamka mwenyewe usikijisikia sitaki kulala na wewe Mwanahamisi. Nataka nilale leo na Fatuma. Ukiamka ukijisikia mimi nataka niende na Zai sijui Zanzibar. Mimi ndo ulikuwa unaona Cheusi Mangala, ulikuwa unaona mkaa. Sina thamani na wewe. Kiko wapi? Baba. Mimi na wewe ndo tutazikana au wengine wapita njia tu. Kiko wapi? Fatuma huyo kayeya. Huyo Irene ambaye ulikuwa unamuona Malkia kakuacha. Eti Irene ni mke wangu, nimemleta atanizalia. Yuko wapi? Unaongea sana Mwanahamisi. Njoo upike hapa. Si ulikuwa umeshaanza? Maliza. Alafu leo Mwanahamisi ni wa kupika. Umesahau uliponifukuza kama mbwa humu ndani wewe. Jamani. Tena usinikumbushe. Ulimfumania Fatuma lakini uje kumtoa humu ndani. Wanawake zako unawafumania lakini mimi sasa. Uliponikimbiza. Wewe baba wewe. Haya, mfanya kupika leo daga lenye chukuchuku. Mimi sili, natoka zangu kwa nje kutafuta chips nikali. Mke wangu, mbona siku hizi unakasa nambari na mimi? Kama leo umeondoka wala hata hujaniaga. Alafu leo ni Jumapili, lakini naona umetoka. Kwani leo ni siku ya kazi kweli mke wangu? Muda mwingine unataka niongee ili useme kwamba nimekukosea. Ni kweli kabisa leo nimetoka na nimeenda kazini. Bosi wangu aliniita. Kuna kazi ambayo imetokea dharura. Kwa hiyo ilinibidi niende kazini. Ndio mke wangu, muda mwingine nahitaji faraja. Kama leo nilitegemea ubaki nyumbani unipikie. Unajua wakati ule ambao ufanye kazi ulikuwa unanijali sana yani. Ndio unafanya kazi lakini sioni kabisa pesa yote ndani. Hakuna chochote. Kama ukizingatia leo nimekula ugali daga wa chukuchuku. Kweli mke wangu. Umeshasema kipindi kile ambacho nilikuwa sifanyi kazi. Sasa hivi nipo busy na kazi. Umesahau kwamba hii nyumba ipo chini ya deni. Na tumebakiza wiki moja tu kwa sasa. Hii nyumba ijichukuliwe. Kwa hiyo napambana. Niambie umefikia wapi? Mpaka sasa hivi. Zaidi ya kujifungia tu ndani. Na haya yote umeyataka wewe. Umeyataka? Tulikuwa tunaishi vizuri, lakini umekazana kuoa. Nikikwambia na uwivu. Sasa kiko wapi? Wanawake umewaoa, umewaleta kama mzigo ndani. Na wengine wameshaanza kukimbia. Basi mke wangu, naomba unisamehe, sintarudia tena. Ndio, na usirudie tena. Umebaki na wanawake wawili. Kuna huyo Mwanahamisi na Zai. Waambiwa wakuhudumie, mimi nafanya kazi kwa ajili ya kupambania hii nyumba. Wao, mama jamani, karibu uketi. Wao, ongera sana binti yangu. Najivunia sana wewe. Ofisi imekupendeza hii mama. Mama bwana, wewe unafikiri kama sio wewe leo ningekuwepo hapa kweli? Mimi ndo najivunia kuwa na mama kama wewe. Ujasiri wako umenifanya leo niwe hivi mamangu. Yaani nakushukuru sana. Mwanzo nilianza kupata wasiwasi, ila umenionyesha kwamba wewe ni mwanamke shupavu sana. Mipango unaona inaenda vizuri.
sana mama, biashara zinaenda vizuri, mipango yote inaenda vizuri. Sasa hivi wamebaki wawili tu, na muda sio mrefu mmoja ataondoka, atabaki mmoja. Huyo ndo na wasiwasi naye, atanisumbua kidogo, ila kila kitu kitakaa sawa tu. Hongera sana binti yangu. Ile nyumba si umeshainunua? Sasa hivi kila kitu kipo chini yako, na hati zote zimeshabadilishwa, ni za kwako. Ndiyo mama, tena nina mpango kabambe. Huo nahisi ndo utamtoa Zai mle ndani. Hebu niambie. Vizuri sana mwanangu, hiyo lazima ifanye kazi. Unanifurahisha sana. Twende basi mama, nikutoe ukapate talanchi. Sawa, twende. Zai, we Zai. Unasemaje wewe? Naomba nilete maji ya moto. Nasikia kukoa.